Tumsifu Yesu Kristo. Ni jioni njema tena ambayo inampendeza Mwenyezi Mungu. Jioni ya leo nimeweza kufika katika parokia ya Mwenyeheri Anuarite Makuburi, kama jinsi ambavyo unaona kanisa liko hapo. Utajiuliza ni kitu gani ambacho kimeleta hapa, lakini utakao tukujua tu kwamba hapa sema mponipo nimewafuata wana Secilia. Kwa mfano mtazamaji sasa hivi ambaye utakuwa unaangalia clip hii, hapa nimekuja kuonana na wanakwaya wa Mtakatifu Secilia. Wanakwaya wa Mtakatifu Secilia ni wale waliotoa album tofauti tofauti, kwa mfano Mfalme wa Amani. Lakini tunajua kwamba wakiwa na mwalimu wao, mwalimu Mvano, pamoja na walimu wengine. Kama unavyowaona kwa mbali kama vile ni eneo la mazoezi, wanajiandaa kwa sababu kesho watakuwa wanaziara ya kwenda kuunga mkono wenzao kwa ajili ya uzinduzi wa album. Hapa namuona pia yuko mwenyekiti nafikiri msaidizi, tutakuja kumuona baadaye au atakuweza kutuambia machache ni kwa namna gani ambavyo wamejiandaa kwa ajili ya shughuli zima. Ninaendelea ili kuweza kukuonesha sura tofauti tofauti. Niko na mzee wangu, mzee hapa ambaye anaimba sauti nne. Labda tuweze kumfahamu kwa kifupi. Tumsifu Yesu Kristo mzee. Ndiye babangu. Nimeambiwa kwamba kesho mtakuwa mna ziara kidogo. Unaweza kusema chochote kuhusu maandalizi yenu kwa ajili ya ziara hiyo? Basi baba anasema yeye asingeweza kuongea chochote, lakini naamini nitaweza kumpata au kupata watu wawili watatu ambao wataweza kusema chochote. Maybe niongee na mwanadada mmoja hapa. Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Yeah, ningependa labda kufahamu kiufupi unaimba sauti ngapi? Naimba sauti ya mtoto kwanza. Tumeambiwa kwamba kesho mtakuwa mnayo ziara kwenda kwa support wenzenu wanao zindua albamu yao. Ni kweli? Ni kweli. Labda unaweza kutuambia labda kiufupi kwamba maandalizi yamechukua kwa muda gani, labda mnatuambia sisi kitu gani ili kesho tusiweze kukosa kuwafuatilia? Maandalizi tumechukua kwa muda mrefu. Ninachotaka kuambia watu ni kwamba wajiandae. Tutafanya kitu kizuri. Tunawakaribisha sana. Msimu unaitwa nani? Neema. Basi huyu alikuwa ni Neema, anatuambia kwamba wamejiandaa vizuri sana na kesho siweze kukosa kuwafuatilia kupitia YouTube channel ya Mtakatifu Secilia. Basi tunaendelea kuona baadhi ya wanakwaya ambao wako hapa, unamuona pale wakina mama wako hapo wanaendelea kujiandaa. Hao ni wanakwaya wa Mtakatifu Secilia, lakini wengine kama unavyoona wanaendelea na mambo yao, wanaendelea kujiandaa ikiwa ni kumpendeza Mwenyezi Mungu. Bila shaka namuona dadangu pale. Tushwe kukutana na mimi, naitwa dada Joy. Naona kama vile anaandika mistari. Hii yote utaipata siku ya kesho kwa sababu wanaenda kwa support wenzao ambao kesho watakuwa wanazindua albamu yao. Sura zao zinapendeza. Inawezekana umewahi kuwaona. Hii ni kwaya Mtakatifu Secilia ambao wana album tofauti, Mfalme na Amani na nyingine nyingi. Natamani kuongea na mama mmoja atuambie kwamba maandalizi ambayo ya kesho, kwamba wale wanaofuatilia kupitia YouTube channel wategemee kuona nini kutoka kwa iko ya hii ya Mtakatifu Secilia. Mama tumsifie Yesu Kristo. Milele amina. Unaweza kutuambia nini kuhusu maandalizi yenu kuhusu safari ya kesho? Maandalizi ya safari ya kesho kwa kweli tunaomba kwa kesho vizuri. Tumejiandaa, nafikiri maandalizi tuliyoyafanya ni mazuri. Tunamuomba Mungu aweke mkono wake juu nao hilo. Hayo maandalizi yetu ya safari ya kwenda huko. Sasa mama nani na unaimba sauti anga? Mimi naitwa Ndegali Rugakiza. Ninaimbia sauti ya kwanza na kwa ya mtakatifu. Asante sana. Basi jamani, kama unawafahamu au ndo kwa mara ya kwanza unawaona hawa watu, usiweze kuwakosa kuwafuatilia siku ya kesho ambapo wanaenda huko Pugu kwa ajili ya kuwasaidia wenzao. Basi usikose, utakuwa na mimi mtangazaji wako Melkel Orej au OJ. Asante sana.